Karibu tena msikilizaji wa kipindi hiki cha Selina Maisha Magic East, niite Faith. Juzi katika kipindi cha Selina ambayo ilikuwa siku ya Jumatatu tarehe 10, tuliona kwamba Jambali amejitayarisha vilivyo kumpokea Selina atakavyomjia. Sasa naye Mesina kwa upande mwingine alikuwa na furaha teletele kwa kuwa kijana wake ambaye ni Nathan alikuwa galau amefunguka macho. Asije kujua kipofu alikuwa ni yeye mwenyewe. Sasa jana, katika kipindi cha jana ambao ilikuwa ni tarehe 11, tumeona kwamba pale ofisini mwa Nelson, Chichi, Nelson na Mesina bado wanaendelea na mazungumzo yao. Kisha ghafla Selina anaingia na kutaka kujua yaliokuwa yakiendelea. Yaani waliokuwa yakiyazungumzia pale ofisini. Anakuwa na dukuduku kwani ana hofu labda ni jambo mbaya ambalo linaendelea kuzungumziwa pale. Upande mwingine tunamwona Eriko akimsaidia Nathan kunywa maji na kula chamcha. Japokuwa mazungumzo yao kidogo hayapatani na hivyo basi Nathan anapata wakati mgumu sana mikononi mwa Eriko na kwa kufichua kuwa Chichi na Nelson Chichi anamtamani Nelson kimapenzi, maneno ambayo yanampandisha mori Eriko na kumtesa Nathan. Huko ofisini mwa Nelson bado anamtambulisha Chichi kwa Selina kama Tina. Selina anaulizia kwa nini hakujulishwa lolote kuhusu huo mkutano na lolote ambalo litakuwa likiendelea. Nelson kabla amjibu Chichi naye anasimama na kisha anamwambia Selina amefurahi kukutana naye na hapo Chichi anaomba kuondoka. Lakini bado Selina anasisitiza kujulishwa mawili matatu kuhusu huu mkutano. Chichi anapiga kisha anaondoka. Selina naye anamwaga Nelson na kudai kuwa hatarudi tena. Na tunamwona Mesina akifurahishwa sana na vile Tina anavyomjibu Selina, kisha naye anaenda zake nyumbani. Nelson anabaki ofisini mwake akitabasani. Hey Mesina mama, umechezwa? Upande mwingine, Jambali anatokea nyuma akinyatia nyuma ya Selina. Oh my god. Anampigia Nelson simu kisha anamwambia kale kasichana kanadai kunichimba na kashughulikiwe. Nelson anamwambia hilo lisimtie shaka, anajua atakavyofanya. Na Jambali anamwambia hata usiwe na wasiwasi na kashughulikia sasa hivi. Nelson anapatwa na wasiwasi mwingi sana. Tunamwona pale akitoka ofisini mbio kwenda kumtafuta Selina, anamfuata mbio kisha anamkuta kwenye gari lake. Hapo anamwambia Selina, "Hey Selina, mbona unatoka bila kwaheri?" Selina anamwambia kwaheri kisha analigurumisha gari lake na kuondoka. Nelson naye kwa haraka na ghadhabu anaelekea aliko Jambali. Upande mwingine tunamwona yule magi wetu akirudi nyumbani na tabasamu nyingine hapo hivyo. Alikuwa akapata ile kazi yake aliyokuwa akitamani maishani ya kuwa actress. Anamwadaa biku kuwa daktari amemshughulikia na kumwambia kuwa awe anahudhuria kliniki mara kwa mara. Na hapo anamwambia biku atafute babysitter, lakini biku alikuwa mwerevu sana. Alikuwa akishaisoma akili ya magi na kuona kuwa anadaiwa. Kisha anaondoka kwenda zake. Nelson naye anamwomba Jambali amwachie hiyo kazi ya kumshughulikia Selina, kwani huyo ni Mrs. Selina Mackenzie. Alimwahidi kuwa atamshughulikia, asitake kuharibu huo mpango. Kisha Nelson anamtishia, tunaona akimtishia Jambali akimwambia, ukikiuka amri yangu tena na kuhakikishia kuwa hutaishi maisha marefu tena baada ya kukamilisha mpango huu. Huko kwa Chichi, tunaona Chichi asharudi nyumbani kwa Eriko, kisha anaanza kujigamba jinsi alivyomkomesha Mesina mle ofisini mwa Nelson. Lakini naye Eriko hataki hayo maneno kabisa, kwa kuwa akili yake ilikuwa imefidiwa na Nathan na yamemfika kooni.
Mesina naye ule upande mwingine ana furaha chungu nzima pale nyumbani kwake, anapiga simu kuulizia maneno ya Shias na anaomba kuelezewa zaidi kunavyoenda. Mara tunamwona akichungulia dirishani na kumwona Rebecca na Selina wakielekea chumbani mwa Selina. Anataka kusikia hayo mazungumzo, kwani hataki hata kidogo Selina haribu huo mpango, kwa sababu alimkuta mle ofisini na hakujua lililokuwa likiendelea. So tunaona pale kwa nyumba, kwa chumba cha Selina, Rebecca akimwambia Selina kwa huyo Karao ni hatari sana, na itabidi wamemwambia Nelson iwapo wataendelea na huo uchunguzi. Nelson anamwona Messina akijiengemeza, akiwa amejiengemeza kwenye mlango wa Selina, akisikiza mazungumzo baina ya Selina na Rebecca. Nelson anamuita, kisha Messina anashtuka sana, jambo ambalo pia linawatia wasiwasi Selina na Rebecca. Lakini kidogo tu Nelson anamtumia Selina ujumbe mfupi na kumfahamisha kuwa angetaka wakutane muda usio mfupi. Messina naye ana sense kuwa kuna karata anachezwa, kwa sababu Nelson amemwambia pole, neno ambalo Nathan hangeweza kulitamka hata kidogo, hata angefanywa nini. Maggie naye huko upande mwingine tunamwona amepata babysitter ambaye alikuwa akimhitaji, na anaendelea kumhoji, kisha anamwambia anaweza kuanzia kazi yake siku iliyofuatia. Babysitter wa Maggie anaondoka, kisha tunamwona akinywa pombe barabarani huku akiendelea na safari yake. Maybe that is the reason alikuwa hamalizi miezi mitatu kwenye nyumba za watu anapoenda kufanya kazi. Asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena kesho kujua yatakayokuwa yakifanyika siku ya leo. Usisahau kucomment, kushare, kusubscribe. Thank you. Naitwa Faith. Bye.